Mkutano wa Pentecost itakuwa wapi? Kirungu. Itakuwa Kirungu. Bakiliba nao batakuwa. Ataenda. Hawa wa mama viko wangapi hapa? Mjihesabie mko wangapi? Mimi napenda hawa wanakuwa wa Kirungu. Bakiliba. Shazeeka tuko bazenye. Uniforme yenye batavala ku Pentecoste. Mie na kolegu pastere Mbindi tuulize ayo tutawapatia uniforme mpenda kolegu. Kwa pamoja katika yote mnaweza kurudia fasi zenu. Kwa hiyo mimi nitalomba mnisaidie kidogo. Mimi sikulala hapa, lakini mnisaidie tu dakika mbili tu. Mkamate kronometri dakika mbili tu. Haiko mimi ndio niliowaka Yesu wangu. Tukapata wokovu ndani ya Yesu, akatuweka huru. Aseme njoni ni wote mnaolelewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Na mimi mzigo niko naye saa hii ni mzigo ya kisirimbi. Mwache nitowe kwa dakika mbili tu. Amen, amen. Mwenye anaweza kujisikia anaweza niunga na donke dakika mbili tu.